Superstars. Insta Superstars Live. Maisha ya masuperstar huko Instagram yanasemaje? Nimechoka kudhulumiwa. Ni yeye Superstar. And the day anaanza kuja kumjua shemeji yenu ni siku ambaye analeta mahali anakuja kunioa pale. Superstar. Yap, inakuwaje mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Insta Superstars Live? Ni mimi hapa Hussein Molito, niko na ndugu yangu Piero Apotini. Piero Apotini. Leo tuna mada tamu. Kwa mara ya kwanza tumeruka live. Moja kwa moja. Unajua kuna watu wengi walikuwa wananifahamu ndio, pengine kwa majina, na leo wamefanikiwa kuniona. Yes. Na Piero Apotini ni mlikuwa mnamuulizia sana. Kwa mara ya kwanza leo tunaruka live, au sio bwana? Pierre. Leo Insta kuna mada gani wiki hii imetokea? Obvious. Kipindi ambacho tumekuwa kimya, mambo mengi sana yameweza kutokea. Sana. Tunajua tena kwenye jumba letu la udabu. Kule Insta kila siku kumekucha. Kila siku rafiki yangu. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana yameweza kutokea. Tumeweza kuona mapicha ya bwana Ali Saleh Kiba akiwa na Amina huko Arusha nini. Ngoja kwanza. Mbona mimi hapa katikati hapo kuna rumors nimezisikia kwamba hao jamaa wameachana, kwamba Amina na Alikiba wako pamoja sana, na sababu ya kuachana ni kwamba mashemeji walikuwa wengi sebleni. Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja kustua sana watu, kwa sababu kama ilishajulikana kuwa wameachana, alafu sasa hivi imekuja kuonekana picha, yani kukiwepo na mapenzi moto, yani kwamba wameenda kula bata, yani kwamba wameenda kula bata na nini. Yani ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, na wambea kama wanavyojua. Kuna moja kati ya picha ambayo nilicheka sana, nilikutana nayo watu bwana Amina sijawahi kumchunguza vizuri, lakini niliona kuna alama fulani shingoni. Wanaita love bite. Kwamba wanasema kwamba ilianza kuliwa mzigo kwanza ndo picha zikafuata. Labda sijui unajua ni wanandoa, ni halali. Ni halali. Mambo ni mengi sana yameweza kutokea, lakini moja kati ya kitu ambacho kimetufanya leo tujiulize kiukweli wote kwa pamoja na ndugu yangu bwana Hussein Molito ni kuhusiana na bwana Konde Boy Jesh, au sio bwana? Mwanajeshi wa kwanza kufikia makalio. Ameweza kuwatambulisha wasanii wake wapya, wengine kutoka Kings Music, na muongelea Chidi na Akili. Mwingine kutoka Rooftop na muongelea Country Boy. Yule boy. Wameweza kutambulishwa wote Konde Gang pale. Na kilichotokea kingine ni kwamba Konde Boy Jesh amewapa magari, sio wote, amewapa magari watu wawili. Ngoja. Mimi hapo ndo kuna ukakasi ambao umekuja hapa. Yaani walio saini ni 4 mpaka sasa, si ndio? Walio saini ni kwenye Konde Boy. Sasa si 4, yani kwamba kuna ule dogo ambaye wa kwanza utambulishwa na Ibra. Kuna Country Boy, kuna Chidi na Kiri, 4. Hawa kutoka Kiri. Sasa inakuwaje magari yatoke mawili? Magari yametoka mawili. Na ngoja kwanza. Country Boy, yani ngoja kwanza, magari mawili yametoka kwa hawa wasanii ambao wametoka Kings Music au kwa watu wengine? Magari mawili waliopewa ni Ibra na Country Boy. Ngoja kwanza, kati ya Kiri na Ibra nani kaanza muziki? Kwa kumbukumbu zangu mimi uje Chidi ndo alianza kutoka. Chidi na Kiri, yaani kiufupi ni kwamba Chidi na Kiri ni tayari walishakuwa na brand, na tayari brand yao ni kubwa, na wametoka katika label kubwa, wametoka Kings Music. Ndio. Kwa hivyo wewe kwa shida yako ni nini? Yaani mimi shida yangu ni kwamba mimi mawazo yangu labda ametoa magari kwa wale watu ambao wanaamini laki inaweza karudi. Kwa hiyo Chidi na Kiri ana wasiwasi, inawezekana unajua na Team Kiba wala mimi nawajua, mimi wana roho ngumu, inawezekana kwamba tusiongee sana, ila kwa nini magari mawili? Mimi naamini, ngoja kwambie, mimi naamini kabisa kifana kama timu ya Manchester United
mchezaji akiwa under signing pale, akisainiwa tu kwanza kabla anakabidhiwa gari, kwa sababu wale ni wadhamini ambao wa Chevrolet, anapewa Chevrolet pale, na alichokifanya Harmonize ni kama zawadi kwa watu ambao wamewasaini. Na uwezo wa Harmonize kununua crown 4 anao, mimi namwamini sana yule. Kwa nini kanunua crown 2? Kwa nini kawapa wale wawili? Na kusema kwamba ni utambulisho kwa mara ya kwanza, mimi hapa nilikuwa sijui kama Country Boy amesign pale, ina maana kwamba ametambulishwa na gari wale, au magari yao yako bandarini yanakuja. Magari kapewa wamepewa kabisa, kapewa Country Boy na Ibra, ila bwana mimi mwenyewe hapa nashikwa na ukakasi kweli. Kwa nini? Unajua na mimi naanza kurudi kwako wewe. Huyu Konde Boy Jeshi, mzee wa kudondokea nani? Kwa nini atoe magari kwa wasanii wawili na yeye ana wasanii 4? Na yeye ana wasanii 4. Aone kama anaweza kuleta ubaguzi au wale wapya walioingia wakajisi unwelcome. Nakumbuka Alikiba kipindi alipoenda kuwatambulisha wale vijana wa Kings Music wakiwepo na kina Chidi pamoja na Kili, kwenye ile funga mwaka alivyowaleta wale, mtu aliyepigiwa shangwe sana na mashabiki alikuwa ni Keituga. Ushaona? Na Alikiba ile akaikataza, akasema hapana, mashabiki msifanye hivyo, kwamba mtaleta ubaguzi, wengine watajisikia vibaya. Ushaona? Hawa ukimshangilia Keituga peke yake, hao wengine watajisikia vibaya. Ushaona? Sasa kwa alichokifanya Konde Boy Jeshi, bwana Harmonize kutoa magari mawili kwa wasanii wawili, Country Boy na Ibra, ini hali Ibra ni mdogo kwa hawa Chidi, kwanza kiumri mpaka kiusanii. Ushaona? Ibra, kwa nini atoe magari kwa wasanii wawili na mwingine ni mdogo kabisa? Kwa nini asingewapa hawa vijana wa King waliotoka Kings Music kwa bwana? Kwanza mimi hata kwenye impact pia ingekuja kubwa. Unajua kwamba wale wametoka Kings Music, wametoka lebo kubwa, tunafahamu, pengine hatujui kiundani zaidi, pengine labda wao waliona tukiwa pale Kings Music hatuwezi kutoa ngoma back to back, unaona, kwa sababu sio formula ya Alikiba, labda ameenda kule ambapo wanaweza kutoa ngoma mbali kwa mbali, unaona. Ambacho kimenitia mashaka kidogo ni jinsi walipopokelewa na kusainiwa. Umeona, Ibra sawa ni dogo ambaye ametambulishwa, ana nyimbo 5-6 ambazo tumezisikia, na ameachia audio 2, juzi ameachia moja na leo ameachia moja nyingine moja. Kana ile nitachelewa, na hii sasa hivi inaitwa Moyo, ndio ameachia tu leo. Amepewa gari, umeona, kwa sababu labda kwa ajili ya anaonyesha moyo. Lakini mtu kama Chidi, unajua Chidi ameshaenda mpaka Oman kule kufanya kazi na kina Alikiba pamoja na Omnipose kwenye ile ngoma yao. Kimzungumzia Kili kabla hata jenda Kings Music tayari alikuwa na platform yake. Umeona, ameenda Kings na ngoma ya mwisho na amefanya na Alikiba naye pia, msanii mmoja mkubwa sana hapa Tanzania na kwingineko. Kwenda Konde Gang ni wazo zuri, kwa sababu mimi niliamini wenyewe hawawezi kusimama. Lakini hiki cha wengine kutoa magari, wengine bado labda wana surprise, pengine labda hawakutaka crown, labda wao wenyewe ndio hawakutaka magari, au labda kuna kipengele labda kwenye mkataba kwamba labda unakatwa pesa baada ya kupewa magari, wao wakasema hapana, si magari yetu tunayo. Kwanza wana magari. Ngoja nikwambie, Country Boy naye katoka lebo kubwa pia. Lakini tulikuwa namsikia na nini na yangunya huenda akaweka pale. Itakuwa mimi na usudu sana hip hop. Mtu mmoja Moscow, watu wanaochana chana wakiwa wamepata support kubwa kama zile, kama anazofanya na zile wanene, ni kitu kizuri sana. Yote kwa yote sisi tunaombea heri bwana. Kuhusu magari yapo tu, nadhani bosi wenu anafikiria. Chidi na Kili, hiyo ni tu kazi. Hiyo ni kazi kweli. Country Boy ndo kaingia tu, kapewa unaona, mwisho wa siku wapige tu kazi, au sio bwana? Wapige kazi. Labda mbeleni hapo bwana Jeshi, Konde Boy Jeshi, na yeye atafanyaje? Atawafikiria kuhusiana swala la kununulia magari hawa vijana ambao walitoka Kings Music na wakaingia Konde Gang. Shaone bwana,
Pierre wapo chini hapa, niko na ndugu yangu bwana Hussein Ndimo Rito. Yep. Cha kufanya mpenzi mtazamaji, hebu fanya kushuka chini hapo kwenye maandishi ya rangi nyekundu palipoandikwa subscribe, bonyeza hapo, atakuletea kikengele, bonyeza hicho kikengele. Mwisho wa siku basi tutakuwa kwanza kucheki video zetu pindi tu tutakapokuwa tumepandisha kitu kipya. Unaweza kutufollow IG, tunatumia Molito Brands kama jina la page, ndio jina la YouTube na kila sehemu, hata Facebook tunatumia hilo pia. Ila account yangu binafsi ni Molito Official na mwenzangu Instagram account yangu ni Wapotin Pierre. Check hapo, ni follow back. Mwisho wa siku tuwe pamoja ama nini bwana? Ni hivyo basi. Mpaka siku nyingine tena. Kumbuka ni Insta Superstars Live.